Tumekukumbuka sana baba yetu mpendo Magufuli. Haijalishi watu wengine wanakutukana na kusema kama mnampenda sana Magufuli, nendeni mkazikwe Chato pembeni ya kaburi lake. Lakini mioyoni mwetu upo daima. Tunaamini ungekuwepo maisha singekuwa magumu hivi yalivyo. Bila shaka ungefanya biashara na mtaalam Vladimir Putin. Japo nadhani kwa sasa mama atakuwa anatafakari hilo. Koti la babu halikosi ugoro. Kundi la kondoo linaloongozwa na simba ni rahisi kulipiga na kulishinda kundi la simba linaloongozwa na kondoo. Baba Magufuli, ulikuwa mkombozi wa watu wa maisha ya chini. Tunasema wewe ulikuwa umetumwa na Mungu kuwafungua waliofungwa. Ulitumwa na Mungu kuwaweka huru walioteswa na mifumo kandamizi ya magharibi, huku ikiwa influenced na viongozi waliokuwa ni pro-western, wakifuata kile kinachoamuliwa na wakubwa kule nje, na wao pia wanafuata kutekeleza. Mfalme Magufuli, ulitumwa kwa ajili ya Waafrika na Watanzania maskini waliokuwa hawana cha kufanya zaidi ya kuendelea kuwa maskini na kuendelea kunyanyasika ndani ya ardhi yao takatifu, huku asilimia moja ikifaidika wakati asilimia 99 ikiteseka, huku nchi ikiwa imejaa maziwa na asali lakini watu wake wakiwa wanahangaika na kuteswa na walamba asali wachache. Hakika Magufuli alikuwa anapendwa na wazee, alikuwa anapendwa na wakina mama, alikuwa anapendwa na vijana, alikuwa anapendwa na watoto. Sio hivyo tu, alikuwa anapendwa pia na watu wote toka nje ya mipaka ya Afrika. Wazungu walimkubali, Wachina walimkubali, Waarabu walimkubali, mpaka hotuba zake walizitafsiri kwa lugha zao ili waweze kujua mfalme kaongea nini leo. Lakini manyang'ao wakafanya yao, mpaka sasa tuko naye. Tumebaki tu kusimangwa, tuliokuwa tunampenda. Mara tuambiwe nendeni mkazikwe pembeni yake, mara tuambiwe huko nyuma sijui tuliharibiwa. Ili mradi tu wametuchefua mioyo, mara wengine wajitokeze na kusema Kikwete alikuwa amemkabidhi nchi mtu aliyekuwa kichaa mwenye faili milembe. Yani ikiwa kichaa ndio anaweza kufanya makubwa vile, basi bila shaka Afrika inahitaji viongozi wa aina hii ya mwenda wazimu JPM. Tunajiuliza, kwani mfalme Magufuli alikuwa na akili kubwa kiasi gani? Je, Magufuli alikuwa genius kiasi gani? Hakika baba yetu Magufuli alikuwa genius kama Vladimir Putin. Alikuwa na akili kama mjomba kiduku wa Korea Kaskazini, yani Kim Jong Un. Nasema alikuwa genius kama mtata Donald Trump, ambaye aliwahi kusema Afrika inanuka kama shimo la choo. Viongozi wake wananuka rushwa, ni wezi wanawaibia watu wao wenyewe na kwenda kuwekeza nje nchi. Lakini baba yetu Magufuli alikuwa genius kama Mao Zedong, ambaye ameifanya China kuwa ilivyo mpaka hivi leo. Baba yangu Magufuli alikuwa na akili kama Xi Jinping, rais wa milele wa China sasa hivi. Magufuli alikuwa kiongozi bora na sio mwanasiasa bora. Maana mwanasiasa mahiri huwa anawaza uchaguzi ujao, wakati kiongozi bora huaga anawaza kizazi kijacho na sio uchaguzi ujao. Ndiyo maana Wachina wakaona isiwe taabu wampe Xi Jinping urais wa milele ili awafanyie kazi yao. Maana huyu mwamba ni mjamaa kupitiliza, muumini haswa wa sera za kina Vladimir Lenin na wakina Karl Marx, kama ilivyokuwa kwa mfalme wetu Magufuli. Tunajiuliza, Magufuli alikuwa na akili kubwa ya kuona fursa kwenye changamoto wakati dunia nzima ikiwa imechanganyikiwa na changamoto inayokumba dunia. Wakati vitu vikipanda bei kwa kisingizio cha vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, Magufuli alikuwa na uwezo wa kuona fursa kwenye changamoto. Hapa namkumbuka kiongozi mkuu wa Dubai, Sheikh Mohammed Al Maktoum, alivyojenga Dubai mahali ambapo ilikuwa ni jangwa, lakini amejenga mji wa kisasa kabisa. Na siku zote huaga anasema, they saw a challenge, we saw a chance. Huyu mwamba alijua kuitumia changamoto na kuigeuza kuwa fursa. Leo hii sehemu iliyokuwa jangwa imejaa mijengo ya kufa mtu, na kila mmoja anatamani kwenda kujivinjari kwa uzuri wa Dubai ulivyo. Lakini angebweteka kwamba hapa ni jangwa tu, mpaka leo angekuwa amebaki jangwani na asingepata pesa kama anazoingiza sasa hivi kwa utalii. Watu malaki kwa mamilioni wanamiminika nchini Dubai kutalii na kufanya biashara,
kwa sababu ya genius wa huyu mwamba Muhammad al-Makhtum. Basi bwana, hivyo ndivyo alivyokuwa na akili nyingi mpendwa wetu na baba yetu Magufuli aliyetangulia mbele za haki. Leo hii kuna mfumuko wa bei kwenye kila bidhaa, na tunaambiwa ni kwa sababu ya mzozo wa Ukraine na Urusi vimesababisha haya. Dah, yani wapigane Ulaya huko, sisi huku vitu vipande bei. Ndiyo tunajiuliza, je, Magufuli aliwezaje kuwatoa watu kwenye changamoto kama hizi? Maana leo hii kuna mfumuko wa bei kwenye kila bidhaa, na tunaambiwa ni kwa sababu ya mzozo wa Ukraine na Urusi vimesababisha haya. Maana tunakumbuka wakati wa kipindi cha corona, dunia nzima ilikuwa imejifungia ndani, na mwamba kasema waacheni wajifungie ndani, sisi tufanye kazi, tulime na tupalilie, kisha tuvune. Wakimaliza kujifungia ndani, watakuja kununua chakula kwetu. Hivyo akawa ametuvusha salama kwenye janga hilo. Hebu tumsikilize hapa kwanza. Lazima tulime. Mahindi yakiiva, limeni tena vitu vingine ambavyo vinaweza vikahimili ukame. Kama ni viazi, lima. Chochote, lima. Ili mvua zitakapodondoka zituachie tukiwa na mazao mengi. Katika kipindi hiki ambapo kuna magonjwa gonjwa yanajitokeza tokeza yasiyojulikana kama corona, nchi nyingi wananchi wake watakuwa wamejifungia ndani. Sisi wa Tanzania hatujajifungia ndani na hatutegemei kujifungia ndani. Na wala sitegemei kutangaza hata siku moja kwamba tunajifungia ndani. Kwa sababu Mungu wetu yuko hai na ataendelea kutulinda wa Tanzania. Lakini pia tutaendelea kuchukua tahadhari zingine za kiafya, ikiwa ni pamoja na kujifukizia. Unajifukizia huku unamuomba Mungu, unaswali, unasali, huku unapiga zoezi la kufanya kazi la kulima mahindi, kulima viazi, ili ule vizuri, ushibe, corona ashindwe kuingia kwenye mwili wako. Mutatishwa sana ndugu zangu wa Tanzania, lakini simameni imara. Ninajua wapo baadhi ya Watanzania hata wameondoka ndani ya nchi na kukimbilia maeneo mengine na kwenda kuchanjwa. Na walikochanjwa huku wamekuja huku wametuletea corona ambayo ni ajabu ajabu. Simameni imara. Chanjo hazifai. Kama wazungu wangekuwa na uwezo wa kuleta chanjo, hata chanjo ya ukimwi ingekuwa imeshaletwa. Hata chanjo ya kifua kikuu ingekuwa imesha kifua kimeshaondoka. Hata chanjo ya malaria ingekuwa imeshapatikana. Hata chanjo ya kansa ingekuwa imeshapatikana. Ni lazima Watanzania tuwe waangalifu kwa mambo ya kuletewa letewa. Msije mkafikiria mnapendwa sana. Taifa hili ni tajiri. Afrika tajiri. Kila mmoja anaitamani. Tuwe waangalifu. Na niombe Wizara ya Afya isiwe inakimbilia mambo ya machanjo chanjo bila yenyewe kujiridhisha. Ipo nchi fulani walichanjwa watoto wake wa kike wenye umri wa miaka 14, wanaambiwa ni kwa ajili ya kuzuia kansa ya kizazi. Imekuja kugundulika ile chanjo ilikuwa ni ya kuwazuia wasizae. Kwa hiyo niombe sana Wizara ya Afya. Sio kila chanjo ni ya maana kwa taifa letu. Sio kila chanjo ina faida kwetu. Ni lazima Watanzania tuwe macho. Ni lazima Watanzania tuwe uangalifu. Tutafanyiziwa majaribio ya ajabu ambayo yataleta madhara makubwa. Tunaamini angekuwepo leo hii kusingekuwa na mfumuko wa bei ya mafuta petroli na diesel wala mafuta ya kula. Haiwezekani lita moja petroli ifike shilingi 3400 wakati nchi za jirani zilizotuzunguka kama Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Malawi na Zambia mafuta yapo chini. Kama Uganda lita moja ni shilingi 2200.
yani kuna tofauti ya shilingi 1,200 kwa lita kati ya Tanzania na Uganda, yani utadhani sisi ndio tunapigana vita huko Ukraine. Vitu kama hivi ndivyo vinavyosababisha watu kumkumbuka jemedari Magufuli, maana singekubali. Kwanza, jambo la kwanza, angethibiti chakula kisitoke nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania ili kibaki hapa hapa nchini, maana aliamini watoto wake wakiwa na chakula tungeweza kudhibiti mfumuko wa bei kwenye chakula, tungekuwa na chakula kingi hapa hapa kwetu. Lakini jambo la pili, baba Magufuli angekuepo, tunaamini kabisa angeangazia mafuta moja kwa moja, angeagiza mafuta moja kwa moja kutoka Urusi, maana Vladimir Putin alisema watu wasilaumu Urusi kuwa mafuta yamepandisha gharama za maisha. Hapana, ila Urusi imewekewa vikwazo vya uchumi na dunia. Alafu akasema hata hivyo, mtu ambaye anataka kuja kununua mafuta Urusi aje tena atapanga bei mwenyewe. Na baada ya kusema hivyo, tumeshuhudia mataifa ya India na China wakienda moja kwa moja kununua mafuta kwa Mrusi. Hawa majamaa sio waoga hakika, lakini huko Afrika tunaogopa, maana tumekula pesa za misaada na mikopo kutoka Marekani. Tukisema tukanunue mafuta kutoka Urusi, tunaogopa watatupiga pini. Kweli, uoga wako ndio kufa kwako. Sasa tunachoamini, hiyo fursa ya kununua mafuta moja kwa moja kutoka Urusi, Mfalme Magufuli asingechezea, angeitumia sawa sawa, asingekuwa na singizia mnyukano wa Urusi na Ukraine. Angesema acha wapigane, wakimaliza kupigana waje tutawauzia chakula tulicholima na kuhifadhi wakati wakiwa wanapigana huko. Ndio maana tunasema, yani baba Magufuli alivyotuacha ni zaidi ya kutuacha, weacha tu. Koti la babu halikosi ugoro. Hivyo huko kwenu wala mbasali wamefika? Samora wa Msumbiji aliwahi kusema, mkiona kiongozi wenu nimeanza kusifiwa sana na wazungu, alafu safari za Ulaya na Marekani yaziishi, basi mjue nimewasaliti na kuuza nchi. Wazee wetu hawa bana walikuwa na mambo kulikweli. Mwisho. Mwandaji ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Ishio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.